si lazima. Kwa sababu gani? Gachagua wakati Ruto alienda kuchagua deputy president, Kindiki aliwin mara ngapi? Mara tatu. Gachagua pesa yake nilimweka hapo. Alinunuliwa. Gachagua si kiongozi. Ako na pesa, ajui kuvaa. Mimi hata na shida Gachagua na kuvaa. Gachagua anavaa koti pepe kale, imekaa hivi. So, William Samoei Ruto. Gachagua, ukitaka kujua Ruto ni mujanja. Angalia zile function ambazo zinaendanga nje. Thank you, Mr. Speaker. Angalia zile function zenye deputy president inafaa aende. Wanatuma Musalia Mudavadi. Kuna matanga ilikuwa sijui wapi. Raila Odinga ndiye alienda kusoma speech ya president. Gachagua alikuwa wapi? Gachagua ajui kizungu. Utaenda kuongelesha wazungu madhata. Na anajua tu Kiswahili na Kimeru, Kikuyu na Kinandi. Utaenda kule Amerika. Tangu Gachagua kuwa deputy president. Umeshai muona ameenda Amerika. Ruto alienda mara ngapi? Sisi spika. Mimi kama Nuru Okanga nasema hivi. Kindiki. Na yule former senator wa Nakuru wametosha kuunganisha Mount Kenya. Gachagua, wewe maliza tamu yako. Jitoze kwa ballot uone kivumbi. Waja kusumbua watu na koti kubwa na una speech. Paka and go home. Hatukutaki. Hata Gachagua ndio umechangia Ruto akakuwa confused kwa sababu ulisema serikali yenu ni ya shareholders ni kampuni. Now, Mr. Speaker, can you allow me to finish that? Allow me for 1 minute. Mr. Speaker, Gachagua, yeye ndiye ameleta hata hii maandamano mara mingi hii Kenya. Yeye ndiye amechangia watu kukufa. Mada ya mwisho, Mr. Speaker, niruhusu niongee hii mada ya masengeli. 1 minute. Thank you, Mr. Speaker. I love you.